Kwa nafikiri, nafikiri kweli. Kweli. Nitakangu mboya taradika, nakikuwa niyashi. Sisi mwenye. Kwa mboya mina mpena sana. Nikakangu, na yaya liyo na mpena. Hii nikisema, hata nilaumu mboya niyashi. Zambiana, tulikubaliana na yeye. Aliniomba mdogo wangu mimi nataka kwenda kwenye maandamano. Tuna uchaguzi kwenye chama chetu. Na kila mara tunapokaribia uchaguzi Tundu Lissu ananisumbua. Na kweli Tundu Lissu anasumbua kule ndani ya chama. Ukitaka kujua kama kile chama kimeshamiliko mara mbili, angalieni. Rejeeni kwenye ziara waliofanya kanda ya ziwa. Utamwona Tundu Lissu yuko na Heche, yuko na Msigwa, yuko na nani ule alikombeaga Wenje. Alafu upande wa kakaangu Mboyo utamwona yuko yeye, yuko Lema, yuko Subu. Yani hayo ndio makundi yanayopigana vita mle ndani ya Chadema. Ndio maana hata jana wale wa airport kumpokea, wale wa airport kumpokea Tundu Lissu ni wale wale wanaomuunga mkono. Yani hata wao hawakubaliani kukaa pamoja. Hilo ukiwauliza makamanda, tuko pamoja. Katika mapambano haya hatuwezi kuachana. Wakitoka kwenye kamera kila mtu anamwogopa mwenzake. Angalia sisi mnavyopendeza. Kwa hiyo wale ndugu zangu, tunapaswa tuwapongeze na tuwapokee tukiwa tunafahamu wamechagua aina ya maisha na kazi yao inapatikana kutokana na nyinyi kuzuia kwenye mikutano yao, sio kutatua matatizo yenu. Na ukiona anasema unajua hapa ugumu wa maisha, kama kweli kakaangu Mboye hoja yake ni ugumu wa maisha, kwa nini asingeichukua ile milioni 150 akarudisha kwa vikundi vya vijana, mama ntilie, wauza genge, kwamba chukua ile mtaji nimepewa na Rais Samia kwa sababu maisha ni magumu. Kama ni maisha magumu wana uchungu huo, kwa nini asingeacha kujenga lile hekalu? Wanasema kama na bilioni 5 sivyo. Kwa hiyo asingeacha kujenga lile hekalu akawasaidia vijana kama yeye lolo modo wa vijana katika kupambania uchumi wao. Anajineemesha, alafu anaanza kujua maisha magumu, maisha. Hata Chadema maisha magumu. Mimi nawapeni siri tu, hata ile ofisi iliyoko pale Mikocheni mama kachangia ile ya Chadema. Kwa nini amechangia? Mama anasema tujenge demokrasia. Acha nikusaidie kakaangu Mboye. Ili muendelee kujenga chama chako. Kwa sababu umekaa kwenye nyumba ya kupanga miaka mingi mno. Mwisho atakumoa. Na kweli akapokea, akahamisha ofisi yake juzi. Basi wamehamia. Sisi moye. Kwa wale ndugu zangu wakija Wasiwarubuni na Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi.